Tunajifunza Kikannada. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Ahara sangraha dabbi. Chombo cha kuhifadhia chakula. ಊಟದ ಡಬ್ಬಿ. Sanduku la chakula cha mchana. Ahara sangraha chila. Mfuko wa chakula. Freezer chila. Mfuko wa freezer. Plastic wrap. Plastiki ya kufunika chakula. Aluminium foil. Karatasi ya alumini. Pantry. Store. ಅಡಿಗೆ ಮನೆ, ಕ್ಯಾಬಿನೆಟ್. Kabati la jikoni. ಅಡಿಗೆ ಮನೆ, ಡ್ರಾಯರ್. Drawer ya jikoni. ಅಡಿಗೆ ಮನೆ, shelf. Rafu ya jikoni. Masale rack. Rafu ya viungo. Chila clip. Klipu ya mfuko. Patre sabunu. Sabuni ya vyombo. Dishwasher detergent. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Dishwasher. Mashine ya kuosha vyombo. Pape sponge. Sponji ya vyombo. Patre brush. Brushi ya vyombo. Scrub brush. Brushi ya kusugua. Scouring pad. Pedi ya kusugua. Patre rack. Rafu ya kukausha vyombo. ಅಡಿಗೆ ಮನೆ, sink. Sinki la jikoni. Sink strainer. Kichujio cha sinki. Kagadada towel. Taulo ya karatasi. Swachhta patte. Kitambaa cha kusafisha. Swachhta wipes. Vifuta vya kusafisha. Swachhta spray. Dawa ya kusafisha. Spray bartali. Chupa ya kupulizia. Rubber ಕೈಗೌಸುಗಳು. Glavu za mpira. Kasada buti. Pipa la taka. Kasada chila. Mfuko wa taka. Recycling bin. Pipa la kuchakata. Compost bin.
Pipa la mboji. Jaru. Ufagio. Dustpan. Koleo la taka. Nelada bate. Kitambaa cha sakafu. Pantry. Ahara sangraha chila. Swachhta pate. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.